Karibu katika tenzi inaitwa simple future tense. Kumbuka tulisema tuna tenses 12. Hii simple future tense tunaitambueje? Tunaitambua pale tunaposikia ta imeungana na kitendo. Mfano, nitaenda, tutaandika, watacheza. Sasa ukisikia ta iliungana na kitendo unafanyaje kuipeleka Kiingereza? Cha muhimu ni kujua kwamba ta iliungana na kitendo kwa Kiingereza inaitwa will. Kwa hivyo ukisikia tu ta imeungana na kitendo, ujue neno will linahusika. Mfano, Juma ataenda. Kwa sababu ta imeungana na enda, tunajua hiyo ta inaitwa will. Enda ni go, na anaenda ni Juma. Ndiyo maana Juma ataenda, kwa Kiingereza utasema Juma will go. Maria atacheza. Ta imeungana na cheza. Cheza ni play. Kwa hivyo ta iliungana na cheza, tunajua inaitwa will. Cheza ni play. Anacheza Maria. Ndiyo maana Maria atacheza, tutasema Maria will play. Sasa kupata masomo kama haya, kaa hapa hapa channel yetu ya Mwalimu Rafael Mangi. Lakini kumbuka tuna kitabu ambacho kina masomo haya kwa undani na kwa kina, ambacho kina karibia kurasa 300. Kina pia mtaala wa watoto kuanzia darasa la 5 hadi form 4. Ili kama mtoto wako amefundishwa kitu hajakielewa kwa Kiingereza, akipate kwa Kiswahili. Ukipata, wasiliana na mimi mwalimu kwa namba yangu ambayo ni 0767 88 2134.